unaweza kuniambia maneno mengi nipatie fare nimechelewa bwana. Yuko nyuma ya mlango. Ah, hii kitu iko nyuma ya mlango ndio hii hakuna pesa. Ndio nasema enda nayo hapo nje iambie mahali unaenda tank mire. Mimi sitaki si uchinga sako bwana. Pepe enda nje ya mlango sema mahali. Acha nijaribu hiyo uchinga ananiambia. Mombasa. Pepe. Kwani ulipasini? Ala, angalia hapa. Kuna nataka kuingia kwa injini yako na mjeleke back strike. Back manners. Haisi hata indicate. Haki ya mabailo tu wake. Wata ni maizi. Otherwise, we are cruising nicely. Wow, karibu nipite. Ako.